Akizungumzia msaada huo uliotolewa na wadau mbalimbali wa taasisi za sekta binafsi, mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Makubi amesema utasaidia kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi. Kuna ongezeko la vituo vya kutolea huduma vya inayofika 1769 zikiwemo zahanati 1198. Lakini vile vile kwa kipindi hiki tumejenga vituo vya afya vipya 487 na tunaendelea kuimarisha upatikanaji wa vifaa kinga, vifaa tiba pamoja na madawa. Tunathamini mchango wenu na niseme kwamba kwa kweli tumefanya kazi kubwa. Katika msaada huo pia vimetolewa vifaa vinavyohitajika kwenye vyumba vya uangalizi maalum ICU pamoja na vifaa kinga na tiba vinavyohitajika kwenye hospitali na vituo vya afya. Tumeona tunawajibika kujumuika na serikali kuongeza jitihada za ambazo serikali imekishafanya katika kuimarisha vituo vya afya. Tunajua vita ya corona imeisha, lakini bado huduma katika, kwa maana ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za mikoa, wilaya na hospitali za rufaa bado zinahitaji huduma kama hii. Tuna wajibu mkubwa wa kushirikiana na sekta hii ya afya, kwa sababu bila vipimo sahihi katika afya hata dozi zitakwenda vivyo hivyo. Tumekuja kusaidia kuungana na wenzetu wa sekta binafsi katika kukabidhi vifaa tiba katika kusapoti huduma ya afya hapa Tanzania. Taasisi nyingine zimeshauriwa kujitokeza na kutoa misaada mbalimbali kwenye sekta ya afya kutokana na umuhimu wa sekta hiyo katika ustawi na ujenzi wa uchumi wa taifa. Lengo kuu lililotuleta hapa ni kukabidhi vifaa mbalimbali pamoja na pesa kwa ajili ya kusaidia juhudi za serikali kwenye vituo vipya vya afya ambavyo vimejengwa. Hii kwanza ni ishara ya kuonyesha kwamba kweli mazingira ya biashara yameendelea kuwa mazuri kiasi kwamba hata watu wa private sector wanapata na pia wanajielekeza kusaidia jamii. Kutoa sio lazima uwe na kitu kikubwa. Kile ulichonacho ukitoa na huyu akitoa na huyu akitoa vinakuwa vingi. Katika mwaka wa fedha 2020-2021, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetengewa jumla ya shilingi bilioni 933.2. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.